Lakini kinachoendelea Ngorongoro, Mheshimiwa Spika, kama walivyoshauri wabunge wakati mwingine, ni bora bunge hili likajiridhisha kwamba yanayoendelea Ngorongoro sio haki kwa wananchi wale. Mbunge wa Ngorongoro kupitia Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania, Emmanuel Ole Shangai, ameiomba serikali ya nchi hiyo kuangalia kwa jicho la pekee katika eneo la pori tengefu la Ngorongoro katika kuwafikishia huduma za kijamii wakazi wa eneo hilo. Shangai ameyasema hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akichangia hotuba ya ofisi ya waziri mkuu kuomba bunge kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Shangai amesema kwamba tangu zoezi la kuwahamisha wakazi wa eneo hilo kwa hiari, huduma za kijamii zimesitishwa na kusema kuwa fedha za maendeleo zilizotengwa kwa ajili ya eneo la Ngorongoro zinahamishwa na kwenda Handeni mkoani Tanga ambako wakazi hao wanahamia. Sasa serikali imeona watu wa muhimu pale Ngorongoro ni wale wanaohiari kuondoka na wale wanaobaki maisha yao itakuwaje. Kama tunawanyima vituo vya afya, kama tunawanyima maji, kama tunawanyima shule, je, wale wananchi watakuwa sehemu ya Watanzania? Lakini swala lingine, kwenye zoezi ambalo linaendelea chini ya ofisi ya Mheshimiwa Nape la anwani ya makazi kule Ngorongoro, hakuna zoezi hilo. Tarafa ya Ngorongoro, hakuna zoezi hilo. Hata hivyo, hoja hiyo imepanguliwa na waziri wa TAMISEMI Innocent Bashungwa, ambaye amesema kuwa bajeti kwa ajili ya tarafa ya Ngorongoro ipo, na kuhusu kusitishwa kwa miradi ya maendeleo ni kwamba sio kweli. Lakini nipenda ni muondoe wasiwasi, wananchi wote ni wakwetu. Kule Handeni tunapeleka miradi, lakini hata tarafa ya Ngorongoro kazi inaendelea. Kwa hiyo asubiri bajeti yangu, tutamuonyesha ni namna gani ambavyo tumejipanga kuhakikisha hata tarafa ya Ngorongoro miradi inaenda kama kawaida. Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Ole Shangai, unaipokea taarifa hiyo? Hiyo taarifa sipokei. Mheshimiwa Spika, kwa nini sipokei taarifa hiyo? Wananchi gani hawa ambao unawasubirisha bajeti nyingine wakati fedha ambazo zipo kwenye akaunti unaondoa kupeleka Handeni? Aidha, amesema serikali inawawekea wananchi wa Ngorongoro vikwazo katika kupatikana kwa huduma hizo muhimu licha wananchi hao kuwepo eneo hilo tangu miaka ya 60. Wananchi tunawawekea vikwazo vya kimaendeleo kwa ajili gani? Leo ukijaribu kwenda kwenye pale kupita kwenye geti la Ngorongoro, wameweka vikwazo kibao. Wananchi ili uingie ni lazima usachiwe, na wengine wanarudishwa hawajui pa kwenda kulala Karatu. Na unakuta ni mgonjwa alikuja Karatu anazuiliwa getini. Mheshimiwa Spika, mimi nadhani kwa serikali inayojali utu, kwa serikali inayowajali wananchi wake, ni muhimu sana tusifanye zoezi hili la watu kuhiari kutoka Ngorongoro kama ndio njia ya kuwaumiza wananchi wa tarafa ya Ngorongoro wanaobaki. Mjadala kuhusu eneo la uhifadhi la Ngorongoro umekuwa ukiibuka mara kadhaa nchini Tanzania. Hivi karibuni mamlaka za juu nchini humo zilitangaza hatua kadhaa, ikiwamo kuondoa watu wa jamii ya Wamasai wanaoishi eneo hilo kwa hiari na kuhamia maeneo jirani ambayo yametengwa kwa ajili yao. Mgogoro mkubwa kuhusu eneo hili ni kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu na athari zake kimazingira na wanyamapori. Jamii ya Wamasai wamegawanyika katika makundi mawili. Wapo ambao wamekubali kuwa idadi yao ina athari kwa uhifadhi katika eneo hilo, lakini baadhi yao hawakubali wala hawaoni tatizo la wao kuishi na kuongezeka katika eneo hilo. Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asia Gamba, Mwanzo TV.